Huyo Jo election ilipoisha alipotea. Amengojea baba anaenda AU, Jojo anatokezea. Alikuwa wapi? Tunataka watu wenye wanasimama na baba hata anguke apite wako na baba. Nuru anasema na anasema mbele ya media eti Oparanya hezi. Huyu wa bangi hezi. Hezi. Yaani kwa huu Nuru kwa walio nani mwenye anaweza? Yaani kwa walio kila mtu hezi. Nuru akuje na atuambie nani kwa sababu sisi tuko na watu wenye wanaweza. Kama yeye anajua anaenda kusimama kolera ward. Liwanga anasema kolera ni walio wako huko. Kolera ni walio wako huko. Si kabila nyingine ni waluya. Sisi kama watu wa ODM. ODM hawezi sema eti mtondogo, mtondogo inaingia kwa mto mtokubwa. Si mtokubwa ingia kwa mto mtondogo. Sasa Joho ni mtondogo ingine ndogo ndogo kabisa. Ndogo Joho ni mkunya. Wewe usikie wa kitamu wa kunya. But wa kunya. So ODM ni watu wawili. ODM ni Wycliffe ambaye Oparanya. Ama kama mnaona Wycliffe hawezi ni Babu Owino. Na Babu Owino sisi tunakuomba wewe ni mwanaume. It's either Joho akusupport kama uko pamoja na Joho. It's either Joho akusupport. Not wewe kusupport Joho. Joho akusupport. Hiyo tuwezi kubali. Lakini sisi kama ni Joho na Oparanya, sisi ni watu wa Oparanya. Timu Oparanya ndio iko hapa. Sisi tunasimama na nani? Ni Oparanya. Kuna vitu zenye Oparanya amefanya. Mkiangalia the last 2 years, Oparanya alifanya kazi the last 2 term. Oparanya alifanya kazi Kakamega. But the only thing tunaona nayo ni Joho, ni rangi yenye alipaka nyumba za Mombasa. The only thing watu wa Mombasa wanaringa nayo. Alipaka tu nyumba rangi, rangi ya blue na white. Bas na akanyamaza. Huyu the same Joho. Sisi tunakata ana qualify kuwa president wa hii ya Kenya. Hatujakata, but kuna wale watu mbele yake. Kuna baba Raila Amolo Odinga lazima kuwe president. Alafu Wycliffe Ambeto Oparanya lazima kuwe president. Alafu Babu Owino. Hiyo Joho apate. Joho ni namba 4 katika ODM. Baba namba 1. Oparanya namba 2. Babu Owino namba 3. Namba 4 ndio Joho akuja hapo. So watu wa Joho, hii story mnatupigia nayo, mnatupigia story yenye ina maendeleo. Tunataka watu wenye naweza tuletea maendeleo. Tumtuambie nini yenye Joho amefanya Mombasa. Na sisi tunaweza kuambia nini yenye Oparanya amefanya Mombasa. So, sisi tunataka watu wa kufanya nini? Maendeleo. Na Kenya mzima. Si eti nini? Huyo Joho election ilipoisha alipotea. Amengojea baba anaenda AU, Joho anatokezea. Alikuwa wapi? Tunataka watu wenye wanasimama na baba hata anguke apite wako na baba. Now the only person mwenye alisimama kwa hiyo group ni watu wawili. Walikuwa watu wawili. Wycliffe Ambeto Oparanya ndio alisimama na baba. Na Babu Owino. Hao watu ndio wamesimama na baba. Hao watu ndio nafaa tuongelee nani mwenye atafanya nini? Atachukua uongozi wa ODM. Na ODM na nataka kuambia watu wengine, kama unataka kuwa rais wa hii. Kama unataka kuwa rais wa hii, fungua boma yako. Fungua dini yako. Chama yako kuja nayo. But chama ya ODM ya Raila Amolo Odinga. Akienda, ameenda na chama yake. Kama wewe unajua ni mwanaume. Kama wewe unajua ni mwanaume. Rudi kwa ground. Angalia kazi yenye Oparanya alifanya ni last election. Alifanya wacha Kakamega County. Western mzima. Ni ODM. But ukienda coast. Coast kuna hadi governor wa UDA. Hiyo ni kweli. Kuna governors wa UDA na ni watatu. Which means Joho si kusema kule. Alafu tena useme eti ODM inapea Joho ticket. Na kwake haezi ongea. Haezi. Yeye ni kuongea tu dini Mombasa. Na Mombasa anaongea tu pale mvitu. Hii ni zenye zimebaki haezi ongea. Siku na MP mmoja kule wa Nyali. Ni wa UDA. Ukiona MP wa UDA Kakamega hayuko hata mmoja. So sisi tunasema Joho aonyeshe ya kwamba anaweza. Anaweza afomu chama yake. Na atueleze alikuwa ameenda wapi. Hiyo time yote alikuwa wapi. Yametokea saa hizi. Na tunataka kuambia wale watu wanapinga Oparanya. Na especially ndugu yangu tu.
ni kijana mwenye tunampenda, ni kijana mwenye anaweza fika mbali. Bado angalie siasa yake, si ati anapiga kila Mluhya. Hiyo ya huyu mshenzi huyu nani anaitwaka, huyu mwenye anaitwaka prime minister Mudavadi, Mudavadi na Wetangula, hao wanaweza wapinga. Bati kwa, anasema Nuru, anasema na anasema mbele ya media eti Oparanya hezi, huyu wa bangi hezi, nani uji na malo hezi. Yani kwa huu Nuru, kwa walio nani mwenye anaweza? Yani kwa walio kila mtu hezi. Nuru akuje na atuambie nani, kwa sababu sisi tuko na watu wenye wanaweza. Kama yeye anajua anaenda kusimama Kolera ward, Liwonga anasema Kolera ni walio wako huko. Kolera ni walio wako huko. Si kabila nyingine, ni Waluya. Na ukiendelea kuongea mbaya kwa Waluya hivi, tutarudi kule. Sisi tunataka uende upite kule kura. Lakini ukiendelea vile unaenda hivi, hiyo mrengo unaendelea kwenda nayo, tunawaona. Ika nilikuwa na swali. Wewe uliza, tumesema ODM ni chama ya Raila, na mtu kama ni mwanaume atengeneze chama yake apige asimame naye. Na tuliona katika mitandao tu wakisema atasimama mahali pa Raila 2027, kwa sababu Raila atakuwa yeye. Atasimama 2027 na tiketi ya ODM, sio chama yake. Kwa hivyo kwa malumbano haya, pengine unamaanisha Joho afom party yake. Eh, kama yeye ni mwanaume, si afom party yake. Kama yeye anajua yeye ni mwanaume. Kwenda Joho, tukisema tu Joho na Oparanya wanaenda kwa kwa election delegates wa ODM, Mombasa yake litamwangusha kwanza. Ile Mombasa yake coast tu wenyewe ndio watamwangusha, kwa sababu waamini. Na kwa hivyo tena unamaanisha ODM haitawaitoa rais. ODM itatoa rais. Si Raila anaenda kuwa rais 2027? Ni atakuwa hiyo. Eh, hiyo ni two, ni two term. Si election ni 2 years. Si election inafanyika 2025 February. By 2027 February tena election nyingine inaitishwa. Si baba ana resign. Na anasema hiyo takataka hataki, anarudi anasimama election. It's simple as that. Si hiyo si kitu kingine ngumu kwa baba. Kwa sababu yeye ashatengeneza ground. Si kama kina Joho, aje wangangana ngana. Election ya EU ni after 4 years. So, kwa hivyo election ni 2029. Ni two term. Two term, 4 years. Unaruhusiwa kwenda, no. Huyu mtu kama unasema 4 years. Ili ni huyu huyu mwanamke mwenye alikuwa anangangana na mwenye hiyo mwenye anachea hiyo kitu zaidi. Huyu mwanamke alikuwa huyu alikuwa minister for sports. Amina Mohamed. Si amengana na huyo jamaa. Yaani huyo jamaa amemaliza for 8 years yenyewe unaniambia? No. Hajamaliza 8 years. Amemaliza amemaliza miaka ngapi? 4 years. Hiyo 4 years hiyo 4 years yenyewe inatoka wapi? 4 years. Sikiza. Una risk 4 years. But when election ni 2 years ili ni tu ya tambili. Tambili. Kama kwa hiyo 4 years. Unajua election ya pili si lazima mtu asimame. Si ndio tunasema si lazima Raila. Wewe ndio tunasema. Ndio tunasema si lazima Raila. Huyu jamaa naona kama anasema kama yeye mwenyewe ndiye anasema si lazima mtu asimame. It means Raila asimame. Ni tamu 4 years. Bwana. Eh, tupai. Bwana, Ruta kukuongoza. Wewe, Ruta kukuongoza kwa mwaka gani? Ruta kukuongoza 2020? Sikiza, Ruta kukuongoza. Sasa kwa 2024, si ndio? Election ya hiyo mwisho kwa 2022. Nikuulize. Ilikuwa 2022. 2022. Yes. Tulikuwa na election. Tulikuwa na election. Eh, si huyu jamaa amekaa miaka ngapi hapo? Silikuwa tamu ya Amina Mohamed, si ndio? Eh, tamu ya Amina Mohamed. Na Uhuru ameingia alikuwa kwa uongozi lini? Sikifika 2025. Nini inaisha? Eh, kifika 2027 mwezi wa pili. Hiyo ni tamu moja umemaliza. Sifuri ya zimeisha. Wewe tena na Amina. Wewe unatetea nani? Hapana, wewe. Waje ni proceed. Ni watu mwenye matake ti baba kae kule EU. Njoo asimame. Sawa. Asante sana.